التحصل يسعى mstari wa 11 mpaka 17. Baadaye kidogo walikwenda mpaka katika mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wengi mjini walikuwa pamoja naye. Luka 7:13. Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia usilie. Akakaribia akaligusa jeneza, wale waliokuwa wamelichukua wakasimama. Akasema, kijana nakuambia inuka. Yule maiti akainuka akaketi, akaanza kusema. Akampa mama yake. Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu akisema, nabii mkuu ametokea kwetu na Mungu amewaangalia watu wake. Habari hii yake ikaenea kote katika Yudea yote na katika nchi zote za karibu. May God bless the reading of His word. Bwana na ubariki usomaji wa neno lake. I spoke about this chapter. Nilizungumza kuhusu hii sura. First part. Katika sehemu ya kwanza. So today I'm going to preach about the second part. Kwa hivyo leo ninakwenda kuhubiri sehemu ya pili. There are about four things significant in this chapter. Kwenye sura hii kuna vitu vya msingi ambavyo ni muhimu vinne. Number one. Kitu cha kwanza. If death occurs. Pale mauti unapotukia. The environment changes. Hali ya hewa au mazingira hubadilika inayozunguka eneo hilo. When people experience death, watu wanapoona tukio au hali ya mauti, something is happening in their hearts. Mioyoni mwao pana kitu ambacho huwa kinatokea. They are no longer the same. Huwa wabaki vile walivyokuwa kabla ya tukio. At the beginning there was joy, happiness and so on. Hapo mwanzo kukawa na furaha, nderemo na vifijo. And everything at the house had another name. Na kila kitu kwenye nyumba kilikuwa katika hali na hatua tofauti. But when death takes place, lakini umauti unapotokea, it changes. Kila kitu kinabadilika. Place like become place of funeral. Ilo eneo ugeuka kuwa eneo la msiba. Place for the place of the bus. Sahani ugeuka ni sahani za kuhudhuria msiba. The pots for funeral. Yale mapoti ya vyakula ugeuka kuhudumia msiba. The people of funeral. Watu ugeuka kuwa watu wa kwenye msiba. Everything it becomes funeral. Kila kitu kinageuka msiba. You can come with joy and happiness from there. Unaweza ukatoka huko ukiwa na furaha. When you enter into that place, the death has happened. Unapoingia mahali ambapo msiba umetokea, you change. Inabadilika, unabadilika. Because you have entered in the place of funeral. Kwa sababu umeingia mahali pa msiba. So everything becomes funeral. Hivyo kila kitu huwa msiba. Now that's the first part. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Second part. Sehemu ya pili. Because there was a funeral. Kwa sababu palikuwa na msiba, they should make a grave. Lazima watengeneze kaburi. So the people went to the graveyard. Hivyo watu wakaenda makaburini. And made start make making a grave. Wakaanza kuchimba kaburi. Kule katika nyumba ya msiba, they are cooking food for the funeral. Wanaandaa chakula kwa ajili ya msiba. For the funeral people. Kwa ajili ya waliohudhuria kwenye msiba. Now the fourth part. Sehemu ya nne. The funeral people takes a dead body. Ni watu waliohudhuria msiba kuchukua ile maiti. Then they went to the graveyard. Wakiandaa kuchukua kupeleka sehemu ya mazishi. To bury. When that we be busy. Now the Bible says, if you will believe in the seven, there was a grave beside, upande huu kuko na kaburi, and the
people who brought a dead body coming from the front. Na kule mbele watu waliochukua ile maiti wakibeba wanakuja. Between those people, katikati ya hao watu waliochukua maiti in the graveyard, na makaburi, there came Jesus. Hapo akatokea Yesu. Amen. Mm-hmm. So the grave was behind. Kwa hivi kaburi lilikuwa nyuma. Jesus faced the people who brought a dead body. Yesu anawaangalia watu waliochukua mwili wa marehemu. Behind the people who brought the body. Nyuma ya watu waliochukua mwili wa marehemu. Busy preparing the food for the dead. Kuna wale wanaoshughulika mno wakiandaa chakula kwa ajili ya watu walioenda kwenye mazishi. Akaweka kizuizi cha barabarani kikubwa. Because kwa sababu him is a life changer. Yeye ndio mgeuza uzima. He's a life giver. Ndiye mtoa uzima. Here comes a life giver. Hapa anakuja mtoa uzima. So where a life giver was coming, pale ambapo mtoa uzima anakuja, there was joy. Kulikuwa na nderemo. Happiness. Furaha. Songs of victory. Nyimbo za ushindi. While the other side, wakati huo whenever the two powers meet, popote ambapo nguvu mbili hizi hukutana, the lesser power, ile nguvu iliyo ya chini, has to bow, lazima kutapiga magoti na kuisujudia nguvu iliyo kuu. Jesus, Yesu, the greatest power of the earth, yeye ambaye ni nguvu kuu kuliko nguvu zote, the dead people, wale watu waliokuwa wamekufa, sing, wamebeba mwili wa imba, songs of death, nyimbo za mauti, which was less because life is greater than death, ambazo ni ya chini kwa sababu uzima ni mkuu kuliko mauti. Jesus came, Yesu alipofika, he stopped them, akawazuia, because something should be changed, kwa sababu pana kitu lazima kibadilike. Remember the thing that about to change, kumbuka kitu kinachokwenda kubadilika. To the house, nyumbani, when they were cooking food of chakula, ambapo wanaandaa chakula kwa ajili ya mazishi, things will change, kule lazima mambo yabadilike. To the people, watu, who have brought in the night and in the dead, ambao wanaubeba mwili wa marehemu, have to change, mambo lazima yabadilike. To the graveyard, kule makaburini, lazima mambo yabadilike. The life giver, kwa sababu mtoa uzima ametokea, anakwenda kutoa uzima kwa kila kitu kilichokufa. Lazima kirudishe kwenye uhai. Kila kilichokufa lazima kirejee kwenye uhai. Hamkemsikiliza vizuri, nasema Yesu ni mtoa uzima. Alipokuja, life has to overpower. Uzima lazima ukamgushe mauti. Hallelujah. Hallelujah. Jesus is the life giver. Yesu ni mtoa uzima. So when they came, walipofika, singing their song, wakiimba nyimbo zao, made the road block, wakakutana na kizuizi. Stop, those songs are not needed. Acheni